Tikisa jirani yako mwambie tumia imani yako. Ndio maana nakutana kuna mambo ambayo yalikuwa yakusumbua. Squeeze as kusumbui tena. Ali kunyisha kugora kandi. Kama niwaambia kitambo magonjo yalikuwa yanisumbua. Narabie nikera je na ora nguna kugwara kule. Lakini squeeze aliko ikinione na niogopa. Alikuwa azimbo jezirani. Magonjo unajua inakuwa. Ingwara marazi ko zibizi. Inajua ikijaribu kuingia kwa mwili wangu. Ingwara zirazi ko ni bazogerageza kwinjira mu mwili wangu. Inakufa directement. Na wewe unaenda kuingia katika hiyo hatua kwa jina la Yesu. Yesu, sisi ya tumtafuti. Yani tumurondela. Tuko naye. Tunamufise. Bado namtafuta. Mbega
kasha. Wewe huko na Yesu. Wewe ofisi Yesu. Hiyo kampuni ingekuwa imeanguka kama sio wewe. Ni entreprise ya korote hii tabu iko ramu. Lakini kwa sababu uko hapo. Alipokuwa Ruinga. Haiwezi anguka. Ishawa guomba. Shetani anajaribu kucha. Shetani anageza kucha. Anasema lakini kuna mtu hapo. Akachambuka tayari umuntu. Kuna mtu hapo. Urazi ya rabanu watekeza kwa wafili zara. Lakini kwa sababu kwa karibu yao tu. Aliko kumaruri maande yao. Ndiyo wanasaidika. Baka chawaro ngungu. Chigiza mtu mwambie mimi ni wa maana. Njiga tumu nungia tijenu wiki mazi. Mimi ni wa maana na beba Yesu. Na beba Yesu. Na beba Yesu. Na bise Yesu. Na beba Yesu. Dosi ya mkubwa wangu amesema atanifukuza kazini. Agati kazi watu arundu twara yatugi yambie bazogirukana mu kazi. Nikamwambia kabla ya kufukuze yeye ataenda. Namwambia ni imbeko wakwirukana ni wagiye kugenda. Sasa wewe mzima wa kufukuza. Agati wewe mzima wa kwirukana. Na mimi ni pastor wako. Nanje ni pastor wa wakwirukana. Acha nikwambie kama kuna kitu mimi huwa nacho. Ni bari kinu jefise. Uwe na jisifu ndani ya Yesu. Jeni shima muri Yesu. Aya ya. Amen. Na uwa si apologize, uwa si... Umi msama. Si umi msama. Kambi jesi, sami mbabazi. Ndani ya Yesu na kiburi. Muri Yesu na kisugishi. Kama ni na jisifu. Ni bani shima. Ni na jisifu ndani ya Yesu. Ishimi ya muri Yesu. Kuna jamu mwengine nilikutana naye alikuwa anateseka teseka. Arundi muno nawe alikuwa anagiri vyako vizishi vizishi. Nikambia kukaa karibu yangu. Ndamwambia ni wewe uko wewe cha afya nje. Wewe tunanifuata fuata mali. Uzura mulikira na kusaunja hosi. Sina kuombea. Sizo kusengela. Baraka zitakufuata. Alikivijisha hizo kukulikia. Unajua kama unakaa karibu nimba wicha imande ya mtu ambaye anauza samaki. Yumo unadanda sama ifi. Hata na wote anuka samaki. Na uzo nuki ifi. Mimi natembeaga na mbingu yote. Natembeaga na mbingu. Nenda ni juru jose. Yote. Ni juru jose. Hebu angalia malaika wana nifuata. Elaba malaika wana. Mahali pote na picha. Maisha yako yatabadilika. Uzo waka uzo hindu. Na huyo ndugu alibarikiwa zaidi. Iyo chuti yara hindu tseko yara izagiwe gozi. Na hakuwa ndugu alikuwa pastor, alikuwa mchungaji. Hundi yarumu pastor. Unamjua, pastor nani? Yari unamuzi pastor nani? Pastor Adala. Nimetaka yendo aseme jina. Na gomze kwa liwa fugizina. Pastor John Adala. Pastor John Adala. Alikuwa na kanisa daifu. Yara fise ishengero ni lega leka shida shida ibora ni